أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتق دوما انت تروينا يا درة الكون طاهر نبض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ndugu zangu katika imani tukiwa bado tupo katika e, mlango wa tano halka tunakwenda ya tatu katika kuelezea sunna na yale yenye kupendelewa katika mwezi mtukufu wa ramadhani katika yale yenye kupendelewa ni ali itikafu kukaa itikafu msikitini nayo ni habsu nafsi e, ni kujizuia nafsi katika eneo lile la ibada na ni lazima itikafu iwe imeendana na saumu na kwa uchache iwe ni siku moja yani akiingia mtu maghrib yani kabla ya jua kuzama inatakikana basi atatoka kesho baada ya jua kuzama na ikiwa mtu ataingia kabla ya alfajiri maanake atatoka kesho baada ya salati lfajiri wahakadha saa 2 h zinakuwa zinahesabika hivyo katika al-itikafu katika sunna na mambo yenye kupendelewa katika saumu salatu tarawih ni sala ya tarawih wa huwa ju wa hiya juz'un min qiyam ramadan na tarawih ni sehemu katika kisimamo cha ramadhani wa tarawih sunna min assunan alti thabatat sallallahu alayhi wa sallam tarawihi ni sunna katika sunna zilizothibiti kwa bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wasallam na sayyiduna Umar ibn al lhaabi huwa alladhi jamaa al nnas yeye ndi aliyewakusanya watu wa al-muslimuna ala stihsani sanii na waislamu wote wamekubaliana kwamba jambo hili lilikuwa ni zuri na wakasema fi tarikihi khasisu lhali kwamba mwenye kuacha tarawihi basi hali yake ni mbaya sana ni mtu wa chini na bila shaka ha, haikuwachwa sala ya tarawihi kwa sala, kusaliwa jamaa isipokuwa eh, kwa sababu ambayo aliieleza bwana mtume sallahu wasallam baada ya kuwasalisha jamaa siku mbili siku tatu hivi akasema kwamba nilihofia isija ikafaradhishwa kwa hivyo alipoondoka mtume sallallahu alhi wasalama ile hofu ya kufaradhishwa ikawa tayari imeshaondoka na kwa kuondoka ile hofu ya kufaradhishwa basi watu wamerudi katika asli ile aloieleza mtume na aloifanya bwana mtume muhammad sallallahu laihi wasallam na bila shaka mtume eh, um, wa saidina umari alipoona watu wamesimama wanasali tarawihi akasema lile neno lake marufu nima albidatu hadhihi necma ya jambo jipya liloletwa basi ni hili uzuri ulioje wa jambo hili jipya liloletwa na sifa ya kuisali sala ya tarawih inasaliwa raka nane kama alivyoisali bwana mtume muhammad s wsalama baina ya kila rakaa mbili inabidi atowe tahiyatu na atowe salamu na hivyo hivyo nafla sala za ziada zote husaliwa rakaa 22l kama alivyosema bwana mtume muhamad ws salatu layli mathna mathna sala za usiku ni rakaa mbili mbili salatu leili mathnamahna sala za usiku ni rakaa 22 na atakapokwisha kumaliza rakaa nane yakhtimu tarawihahu bilwitri atakhitamisha at, at, atamalizia tarawihi yake kwa sala ya witri ambayo ni rakaa tatu na inawezekana yule ambaye anasali tarawihi akawa anapumzika baina ya kila rakaati kwa mfano rakaa nne anasali mbili, sali mbili alafu anasali mbili halafu analeta dua sawa ndio maana alafu kila, kila, kila kimoja kile kinaitwa qiyam eh, kisimamo eh, kiswali unasikia alqiamu lawal kisimamo cha kwanza halafu anaswali rakaa mbili halafu anasimama rakaa mbili halafu anapumzika wanaleta dua سبحان الله والحمد لله والملك لله والعظمة والكبرياء لله ولا إله إلا الله والله أكبر عدد خلقه وزينة عرشه ومداد كلماته ورضاء نفسه كما ينبغي له وكما هو له أهل كما هو له أهل من أزل الأزل إلى أبد الأبد وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كي وانا ليت دعاء mbalimbali mbali ambazo zinaendelea katika ile tarawih baada ya hapo wanasimama tena wanasali raka alqiamu hani iamu cha pili anasali ile qiamu cha pili raka mbili raka mbili anaisoma tena hii dua alafu analeta dua zingine akimaliza hapo anasimama anasema alwitr alwajib itr ya wajib au wengine wanasema alwitr basi inakuwa ni witri inakuwa imeshafika wa min shiari hadhihi salah aljamaa miongoni mwa alama za sala hii na nembo yake ni kusali sala kwa jamaa sala ya witri inasaliwa kwa jamaa lakini faslu lakini pia katika sunan na mustahabati za hii sala qiamu ramadhan ni kusimama kisimamo cha usiku ndani ya mwezi wa ramadhani nayo ni juzu ya pili kuna juzu ya kwanza inaitwa tarawih inasaliwa baada ya sala l isha na juzu ya pili inaitwa qiyamul laili ambayo inaweza ikawa ni tahajudi ikawa ni tasbih au inaweza ikawa ni sala yoyote ile ambayo mtu anaisali wakati wa usiku lillahi taala wala ymbagi liaqilin an yuwfawita qiyamal llaili na haitakiwi kwa mwenye akili kikampita kisimamo cha usiku kwa hivyo, kwa hivyo hivyo hii sala ya tarawih inakuwa mbali ambayo kila raka inasaliwa kwa nani yake na kiamu laili inakuwa mbali hivyo inavyotakikana e, mtu asali akiweza kusali zote mbili basi ni vizuri na asipoweza kusali zote mbili basi inatakikana asikose walau tarawih au asikose kiamu aleili na ni vizuri kabisa mtu akakusanya yote katika haya tulio kwa sababu ni kheri idha ida al-kulla uzuri ulioje kama utayakusanya yote wanilta min hal muhalla na ukapata katika vikombe vyake vyote lakini pia tanbihi kuna baadhi ya watu hudhani kwamba hawezi kusali tarawihi alafu akasali na qiyamul layli la takiwa usali tarawihi na usali qiyamul layli yote haya yanaruhusiwa walkhairu yuzad na kheri inazidishwa wa khairu as asala na khairu ya maudhu inayotakiwa kuzidishwa basi ni sala na ikitokea mtu amesali tarawihi na akasali na witri kama wale maimamu wengine basi ikiwa mtu ana dharura ya kuwasalisha witri anaruhusiwa yeye baadaye kusali tena ile sala e, ya usiku hata kama alikisha kusali sala ya witri ama kwa watu wa kawaida rai iliyokuwa mashuhuri ni kwamba alale kwanza kama kuifuta ile witri halafu atakapoamka anaweza kuruhusika pia kusali sala za usiku waalalumum hata kama mtu amesali witri halafu baadaye akaja kusali sala za usiku baada ya kuwa amesali tarawihi sikosa na tunamuomba allah mtukufu atusaidie katika haya na atujalie inahu la dalik adir wabilijabati jadir nema lmaula wa nima lasir طوبى لمن حقق الافضال مجتهدا تقوده لجنان شوقها فينا